Wasanii wa kundi la Sauti Sol kutoka nchini Kenya wametangaza kuwa watachukua hatua za kisheria dhidi ya chama cha muungano cha Azimio la Umoja kwa madai ya ukiukwaji wa haki miliki. Hii ni mara tu baada ya chama hicho kutumia wimbo wa Extravaganza katika kampeni za mgombea urais Raila Odinga bila hata makubaliano na Sauti Sol. Wimbo huo ulitumika katika siku ambayo mgombea wa urais wa chama cha Azimio Raila Odinga alipomtangaza Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu.